Already? Yes. Okay, sawa. 3, 2, 1, 20. Wewe, achana na mimi. Angalia camera. Look at the camera. Wewe msali. 3, 2, 1, 20, tena. Wewe, achana na mimi. Mimi wakuwana. Wewe ni wakuwana unda kutoa nguo. Nani alikwambia kwa bwana watu wako uchi? Pole. Kwa bwana watu hawako uchi. There's a team that you know. Twende, twende, twende. Twende. Endelea. Mimi ni Baraka Music. Wachana na mimi. Mimi ni wa bwana. Yes. Gospel na haya stali ya John Cena. John Cena si. Wendo, sasa wendo unajua. Wendo director sio. Nikuache ufanye. Hapana. Nikuache ufanye. Hapana. Umetoboa Marvin kama Timikida na unaimba gospel. Sikubeba mask. Mungu gani? Sikubeba mask nilitumia kama. Jaribu. Na hiyo nywele unyoe. Sawa. Ulisema tuachane na wewe. Wewe wachana na mimi. Mimi ni wa bwana. Enda resi. Huyu ni dansa wangu, tuwe na nipanguza kajasho. Mimi ndio director hapa, sawa? But si nilipia shu. I decide who sings. Bro, si tuwa kwa kimoja na wewe. Tuwa kwa kimoja na wewe. Tuwa kwa kimoja na wewe. Shika, mpanguza jasho. Twende. 3, 2, 1, action. Party, uliniacha.